Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoathiriwa na mabadiliko ya tabianchi. Athari za mabadiliko ya tabianchi zimeonekana katika sekta mbalimbali za uzalishaji, ikiwemo sekta za kilimo, mifugo, maji, nishati, maliasili, miundombinu na hata usafirishaji. Kufuatia hali hii, serikali kwa kushirikiana na wadau wametekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabianchi kwa kutumia mifumo ya ikolojia ili kurejesha uoto wa asili katika maeneo yaliyoathirika. Mradi huu unaotekelezwa na ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unafanyika katika wilaya tano za Tanzania na unafahamika kwa jina la Ebarr. Wilaya zinazonufaika na mradi huu ni Kishapu, Mpwapwa, Simanjiro, Kaskazini A Zanzibar na Mvomero. Mradi huu unahusisha utekelezaji wa miradi kadhaa kwa lengo la kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabianchi, ikiwemo matumizi ya majiko sanifu yanayotumia kuni kidogo. Nkuba Masabo ni mkazi wa wilayani Kishapu ambaye amepata mafunzo ya kutengeneza majiko banifu. Haya majiko yanatumia kuni mbili au tatu. Alafu unaweza ukipika awamu ya kwanza, unaweza hata kuja kupika chakula kingine kikaiva kwa kutumia hizo kuni. Maana haya majiko yakichemka yanachukua muda mrefu sana kupoza. Tena kwa kina mama imepunguza usumbufu katika upigaji, yani katika uandaji wa chakula. Alafu pamoja na hivyo imepunguza gharama ya ukataji wa kuni. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, moja, tutapunguza ukataji wa miti ovyo. Enzi za nyuma, familia unakuta familia moja imekata kuni tera tatu. Lakini haya majiko unaweza ukakata tera moja na ukatumia msimu mzima mpaka kufika tena muda mwingine wa kukata kuni. Mpaka sasa tumetengeneza majiko 36. Ila lengo la mradi ilikuwa watengeneze majiko 100. Tumepokea kwa furaha mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia ya ekolojia. Mradi ambao utanufaisha kwanza jamii, na hasa hata mafunzo yaliyotolewa kwa ajili ya utengenezaji wa majiko banifu pamoja na mkaa mbadala umeweza kusaidia katika sehemu fulani kupunguza ukataji wa miti, kwa sababu majiko mbadala ni rafiki kwa mazingira. Lakini vile vile bado tumeendelea kuhamasisha wananchi wenyewe na wakazi kwa ajili ya kuchangia lao kaya mbili waweze kufanyaje, waweze kuwa na wanajengewa majiko. Na mwitikio ni mkubwa na ni mzuri, kwa sababu alishaona ile faida yake ya ile majiko na ule unafuu. Katika halmashauri ya Kishapu, huu mradi tunautekeleza katika kata mbili, kata ya Kiloleli ambayo ina vijiji vya Mguda na Kiloleli. Pia katika kata ya Lagana ambayo inahusisha vijiji vya Mihama na Beleti. Hadi sasa kwenye vijiji vyote hivi tumeshatengeneza majiko takribani majiko 298 kati ya lengo ambalo tulikuwa nalo la kutengeneza majiko 300. Na zoezi linaendelea. Teknolojia hii imepokelewa vizuri kwenye vijiji vya mradi na wanufaika wamekiri kwamba hapo awali kabla ya majiko banifu walikuwa wakitumia kuni nyingi kwa ajili ya mahitaji ya nishati ya kupikia. Lakini sasa matumizi ya kuni yamepungua kwa nusu. Mama mmoja anakiri kwamba alipokuwa anaenda kutafuta mzigo wa kuni ulikuwa ukikaa kati ya siku mbili mpaka tatu. Lakini kwa sasa mzigo huo huo unaweza kutumia wiki moja na zaidi. Jamii ya huku haikuwa na hamasa kubwa ya upandaji wa miti, lakini baada ya kuambia manufaa ya miti kwamba inachangia katika kubadilisha mabadiliko ya tabia nchi, saizi jamii imehamasika upandaji wa miti na muda wote wanataka miti tuwapelekee miti wapande ili waweze kuondokana na hali mbaya, hali ambayo inawasumbua miaka na miaka. Tumelenga kwanza na kitalu cha kuzalisha miti isiyopungua 100,000. Ikishakamilika tunategemea kutumia mvua za mwezi kuanzia mwezi Novemba kuwapatia miche hiyo wananchi wote ambao watahitaji kupanda miti kwenye vijiji vya mradi na hata kibidi vijiji vya nje ya mradi. Wananchi wa Kishapu wengi wanafanya shughuli ya ufugaji na kilimo. Kwa hiyo tunataka kuboresha ufugaji wao, njia zao za ufugaji. Wanafuga mifugo mingi ambayo kidogo afya yake sio nzuri. Kwa hiyo hata wakipeleka sokoni inakuwa na bei ndogo. Kwa hiyo tutatafuta madume bora kwa ajili ya kuboresha koo za mifugo ili mkulima au mfugaji afuge ng'ombe wachache wenye thamani kubwa.
uelewa wananchi saizi kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabianchi hasa katika maeneo ya Mradi kutokana na semina na elimu mbalimbali waliopokea umeanza kuwa ni mzuri. Wameanza kujua namna gani walime kilimo ambacho wataweza kupata tija. Wameanza kulima mazao ambayo yanaendana na mabadiliko ya hali ya hewa hasa yale yanayovumilia ukame kama mtama, na sasa tumekuja na zao la mkonge. Hayo yote ni kwamba wamebadilika kutoka kwenye mfumo wa maisha wa awali. Walikuwa wamezoea kulima mahindi kila mwaka wanapoteza wapati njaa inawasumbua. Sasa baada ya kuwaelimisha kwamba sasa kutokana na jiografia yetu hapa na ukanda wetu tulime mazao ambayo yanaendana na mabadiliko ya tabianchi. Zamani tulikuwa tunapikia yale tunaweka matofali. Kuni tunaweka pembe tatu. Huku kuni na huku kuni. Tulikuwa tunamaliza kuni nyingi sana. Sasa tunatumia kuni mbili au moja. Ukiweka kubwa unatumia kuni moja. Sasa hivi tunapika kwa raha. Hatuna shida. Tunapika ugali unasonga tu. Ambao hajatengenezewa tunawashauri wajenge na wenyewe tupunguze kukata miti. Hali kadhalika mpwapwa nako wako katika mradi huu. Tumetoa mafunzo watu mbalimbali tukianza na vijana 25 ambao walipata mafunzo ya kutengeneza majiko banifu ya mkaa na ya kuni. Mpaka sasa hivi katika upande wa majiko ya mkaa tumetengeneza karibia majiko 400. Katika shughuli ambazo tumezifanya hapa Mpwapwa ni upandaji wa miti ambao tuliandaa vitalu viwili. Kuna kitalu kilikuwa hapa halmashauri na kingine kijijini. Hapa tuliweka karibia miche kama 1000 na kijijini lengo lilikuwa ni miche 40,000. Hasa wale ambao tumapatia elimu naona kabisa kwa mfano kama sasa hivi wanaelewa juu ya upandaji wa miti. Ukipeleka miti unaona wanavyokimbilia kwa sababu shajua kwamba miti ndio inayosababisha hali ya hewa inakuwa nzuri. Alafu unaona kuna wengine sasa hivi wanakimbilia kwenye kutumia haya majiko kwa sababu nakuta mtumia kuni kidogo na mkaa kidogo. Tukianza kupanda kwa mfano kama korosho, tunachimba shimo la futi moja, tunaweka mbolea, tunaweka mchanga, ndio tunaupanda mkorosho wenyewe. Tunapanda mkorosho kwa faida zifuatazo: moja, tunajipatia kuni; pili, zikizaa tunauza na kujipatia fedha; tatu, zinatupatia hewa safi; nne, zinatupatia asilimia kubwa ni ya kina mama. Tumeweza kuwapunguzia adha kubwa ya ubebaji wa makuni mengi, mizigo mikubwa, na tumeweza pia kuwapunguzia namna ya upikaji kwa sababu jiko banifu ni jiko linalojitegemea, lakini linachukua kuni chache, kuni tena ndogo ndogo kabisa zisizokuwa kuni kubwa. Na hata hapa haya ya mkaa pia yanatumia mkaa wa wastani. Kwa hiyo jiko banifu ni msaada kwa wananchi, hasa kina mama wanaoteseka sana na swala la ubebaji wa makuni mazito kutoka mashambani au kutoka maeneo mengineyo. Lakini tumeweza kukomboa hata maeneo mengine ambayo yalikuwa yanaharibiwa sana na watu kwa namna ya upatikanaji wa kuni. Sasa hivi tunakoelekea milima inaweza ikajaa mapoli, hata vyanzo vya maji pia tunaweza tukatunza kwa asilimia kubwa kulingana na wananchi kuipokea elimu ya utumiaji wa majiko banifu ya kuni na mkaa. Mradi huu una faida nyingi. Una faida kama inchi, lakini una faida pia kwa jamii ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia eneo letu la Mpwapwa hasa Dodoma yenyewe kwa ujumla ni eneo kavu kame. Lakini tumekuwa na matatizo ya ukame sana, yani mvua kuwa chache. Kwa mradi huu, kwa sababu una kompetensi za kufanya utunzaji wa mazingira, wananchi wenyewe pale pale watawasaidia wa familia zao. Maki sasa hivi unaona miti milimani kule, watu wanaenda mbali kutafuta miti na vitu vingine. Lakini wakitunza mazingira, manake kitaka kuni anapatia pale pale nyumbani kwake. Sisi tuna tamko la kukijanisha Dodoma. Lakini tumepitia kwenye kujanisha Dodoma kwa kupromoti zao la biashara la korosho. Lakini pia hata ile miti ya asili ambayo ipo
itatunzwa. Mradi huu katika halmashauri ya Mvomero ulikuwa unatekelezwa katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni kuwajengea uwezo wananchi kwa maana ya kupata champions ambao watakuwa wananadi masuala haya ya mabadiliko ya tabianchi. Watakuwa ndio wahamasishaji wa hii movement ya masuala ya mabadiliko ya tabianchi. Lakini pia mradi huu kwetu ulijishikisha kuhakikisha kwamba tunapunguza uharibifu wa mazingira kwa maana ya ukataji wa miti na kwa shughuli zile za kijamii. Maeneo haya mawili, hizi kata mbili ambazo mradi umeelekea ni kata ambazo zimekatwa sana miti kwa ajili ya shughuli za mkaa. Kwa hiyo tulijaribu kuona kupitia kupunguza sasa matumizi ya kuni, tukaja na teknolojia ya majiko banifu. Majiko ambayo yanatumia kuni kidogo, lakini pia yanaweza yakafanya matokeo makubwa kwa maana ya utunzaji wa ile nishati ya moto. Na katika majiko hayo yako aina mbili, yako majiko yanayohamishika na yako majiko yasiyohamishika. Kaya 67 maana yake mpaka sasa tunapozungumza zinatumia majiko haya. Na miongoni mwao wako pia wafanyabiashara ambao wamekubali baada ya kusema kuona kwamba kweli anapunguza mahitaji ya kuni. Kama alikuwa anatumia bajeti ya shilingi 10,000, sasa hivi anakuambia anatumia shilingi 3,000 kwa kupika na kufanya shughuli zake zote. Lakini pia mradi ulijikita kwenye kupanda miti. Kama tunavyojua ni kwa ajili ya mabadiliko ya tabianchi, miti lazima turejeshe. Na target ilikuwa ni miche 80,000 kwa vijiji vinne, maana yake kila kijiji miche 20,000. Lakini tayari tumeshakusha kupanda miche 46,478. Moja ya kati ya mkakati wetu kwa maana ya kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa hata baada ya kuisha, sisi tulipeleka teknolojia hizi mashuleni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanashiriki kuandaa vitalu mpaka kupanda miti. Kwa hiyo viko vitalu ambavyo viko mashuleni na walimu kwa pamoja na sisi tunashirikiana na wataalamu wa kilimo wa kata husika na kijiji husika kuhakikisha kwamba wanawajengea uwezo wale wanafunzi. Mazingira ya shule yanavyopendeza, yanawavutia wageni wote. Sote tunafahamu kwamba tabianchi saizi kidogo imebadilika. Kwa hivyo ili tuweze kuendana na hali halisi ya tabianchi lazima tupande sana miti ili tuweze kudhania. Kwa hiyo umuhimu wa miti ipo mingi sana na wanafunzi hawa wanashiriki kwa sababu gani? Wanafunzi hawa ndio wadau wakubwa sana wa kizazi kijacho mbeleni huko. Kwa uzuri zaidi wanasoma pia katika masomo ya maarifa ya jamii na masomo ya uraia na madini darasa la 6 na la 7. Utunzaji, umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Mpaka sasa wanajua lesho ya udongo, mbolea na mchanga. Na namna gani miti inaweza kaoteshwa ikaota. Na wanafunzi wanajua interval ya mti fulani kuota inachukua muda gani. Kwa hiyo kupandaji wa miti hii inatusaidia sana katika kurithisha morality ile spirit ya namna gani ya kuweza kutunza mazingira na kuendana na slogan ya Mheshimiwa Rais na slogan ya Makamu Rais ya utunzaji mazingira katika ofisi yake. Miti ambayo jumla tumeotesha hapa ni viriba 3,700. Lakini mpaka sasa tumeshapanda mashamba mawili. Kwa hiyo tunaendelea na upandaji tena. Shamba moja limechukua miti 225 na shamba jingine limechukua miti 298. Klabu ya mazingira ni ya muhimu sana shuleni. Klabu cha UN, klabu cha TAKUKURU tunavyo hapa, klabu cha mazingira. Kwa hiyo katika sustainable development ya mazingira tunapambana nayo vizuri sana. Tukajifunza ni namna gani tunaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kujifunza au kwa kufundishwa utengenezaji wa majiko banifu. Majiko banifu ambayo yanahamishika na majiko banifu yasiyohamishika. Pia tulikuwa tumefundishwa na namna ya kuweza kuandaa vitalu kwa ajili ya kupanda miti. Nimegundua kwamba ni jinsi gani ambavyo mimi naweza nikashiriki katika mpango mzima wa kuweza kuzuia au kukabiliana na mabadiliko. Lakini pia vile vile nimenufaika kwa sababu tayari mimi ni mtaalamu wa kutengeneza yale majiko banifu. Na nimeshafanya shughuli hizo hapa ndani ya kijiji tukiwa tunatekeleza mradi, lakini pia nilikuwa naitwa sehemu mbalimbali kwenda kutengeneza ya majiko. Na nimeshakwenda kutengeneza Tanga, Chalinze, Dumila huko. Nitakapoenda natengeneza jiko la mtu, na maana napata pesa ambayo ile pesa naweza nikaboresha maisha yangu kwamba nikanunua basikeli, nikanunua karedio,
na pia vile vile inanisaidia kutoa nauli kwa ajili ya watoto wanaokwenda shuleni. Kwa kweli nashukuru nimenufaika na mradi wa Ebarr. Hili jiko linawasaidia sana kina mama, hasa kufundishwa mambo ya nani upishi wa uji wa lishe. Na kingine tunashukuru kwa sababu inawasaidia kina mama hawa hususan wanakuja kujifungua, ambao wanakaa umbali mrefu kiasi kwamba mama akishamaliza labda kujifungua anahitaji labda maji ya moto. Kwa hiyo hili jiko linawasaidia hata kwenye uchamshaji wa maji wa kina mama wakati wanajifungua. Nimenufaika na hili jiko kwa kuona kwenye majumba ya watu. Nikasema itanifaa sana kuweka kwenye biashara yangu kwamba itanikizi bajeti za kuni kuliko sasa kuweka na majifa matatu au kutumia mkaa. Kwa awali nilikuwa natumia jiko la mafiga, naweza kutumia kwa idadi ya kuni za 2000 kwa mara moja. Alafu hata chakula hujapika, kitu chochote hujapika, ukaweza kupikia kwa supu tu. Kwa sasa hivi sasa natumia jiko hili, lakini nanufaika kwa sababu naweza nikapikia supu asubuhi kwa kuni mbili, nikija nikibandika sufuria chakula kwa kuni mbili, na nikimaliza napikia tena kuku kwa kuni mbili, na kuja tena chipsi kwa kuni mbili. Lina manufaa kwangu na lina bajeti sana kwangu, tofauti na majifa matatu. Wilaya ya Simanjiro iko kaskazini mwa Tanzania. Kwa nilikuwa natumia jiko la mafiga la pande tatu, inakwamba kutumia kuni. Nikaomba nijengee jiko hili, na kweli nimeliona hili jiko liko vizuri. Mwanzo nilikuwa natumia mzigo wa shilingi 5000 kwa kupikia ndoo mbili za samaki. Lakini kwa sasa hivi natumia kuni kama za 2000 wala taziishi. Tulikuwa na component ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kuimprove yaani utengenezaji wa majiko banifu pamoja na uanzishaji wa kitalu cha miti. Katika shughuli hii tulifanikiwa kutengeneza vitalu au miche 45416. Na lengo lilikuwa kuweka miche 50,000. Tuligawia taasisi zote za serikali ambazo ziko makao makuu ya wilaya, ikiwa ni mashule, makanisa, misikiti pamoja na baadhi ya watu binafsi, ambao tulitoa miche 18,000. Vile vile katika component hiyo hiyo kulikuwa na shughuli ya utengenezaji wa jiko banifu. Katika shughuli hii tuweza kuwafundisha wao wanufaika 42 kutoka katika vijiji vya mradi ambavyo ni Langai, Irkujiti na kitongoji cha Jitegemea na Mkumbi. Hao watu walipata mafunzo ya utengenezaji wa majiko banifu. Na lengo lilikuwa kuja kutengeneza majiko 200. Lakini so far tumetengeneza majiko 38. Kuna yale ambayo ni fixed na yale ambayo ni movable. Upandaji wa miti umetusaidia kwa sababu kwanza tumezuia ukataji miti ovyo, na pia imeturudishia hadhi ya mazingira katika wilaya yetu ya Simanjiro, hususan mkoa wa Manyara na hususan kata ya Orkesmet. Sasa hivi mazingira yetu yanaridhisha, yanafurahisha kwa sababu mwitikio wa ugawaji miti ulikuwa mkubwa, na hata mwitikio wa upokeaji miche ulikuwa mkubwa. Tulipeleka miche ya miti na kuwaelimisha, na sasa hivi miche hiyo wanaifurahia. Tuligawia wananchi miti 6000. Tunaongeza eneo, tuongeze miti zaidi. Yaani itoke hapa tulipo tuende mpaka kwenye miti 5000 mpaka 50,000 ili tuweze kuboresha mazingira ya hapa kwetu na mazingira jirani. Katika wilaya hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi inaleta athari kwa kiasi fulani, kutokana na kwamba ni eneo la moja ya halmashauri za Nyanda Kame, ni rangeland based area ambayo kimsingi mvua zilizopo ni hafifu, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri matumizi ya rasilimali kama vile ardhi, misitu, nyanda za malisho pamoja na matumizi ya kilimo ya kawaida kwa uzalishaji. Lakini pia wilaya hii ina mifugo mingi, na hivyo kuna mwingiliano wa matumizi ya rasilimali ardhi na maji na malisho kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo tunapofanya mipango ya matumizi bora ya ardhi, land use plan kwenye vijiji, kwa hiyo vyote vile tunaepusha huo mwingiliano na migongano na migogoro ya ardhi ambayo inaweza ikatokea, na watu tukatumia muda mwingi kwenye kusuluhisha migogoro badala ya kujielekeza katika kusimamia shughuli za maendeleo. Kutakuwa na kipengele cha sustainability, na mwisho kabisa miradi hii inatekelezwa katika ngazi za jamii, na kwenye jamii kuna viongozi.
uongozi wa serikali za vijiji, lakini pia huku ni jamii ya wafugaji ambayo inaongozwa kwa mfumo wa age set system, mila na desturi. Kwa hiyo tunaamini mradi wote ambao umeanzishwa hauwezi ukafikia ukaharibika kabisa bila kuwa chini ya usimamizi. Na ni kuhakikishie kabisa kwamba kwa upande wa wafugaji, ukiona mahali wamechimbiwa bwawa, moja kwa moja huwa wanaweka taratibu za namna ya kutumia maji kwenye bwawa hilo. Hata kama utakuta mifugo mingi namna gani, wanaenda kwa zamu, kwa mpangilio, na hatimaye utashangaa kwamba maji yanatumika katika msimu yote hadi mvua zitakaponyesha tena. Kwa hiyo ninaamini kabisa, sina mashaka kuhusiana na swala la uendelevu, lakini halmashauri ipo, uongozi upo, sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi hii yote ambayo imeibuliwa na kuanzishwa kupitia programu hii ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi inakuwa endelevu. Mradi huu umejikita zaidi kuwasaidia wanajamii vile vile kuondokana na utegemezi mkubwa wa maliasili za misitu, hasa baada ya kuwa kwamba maeneo haya yameathirika sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile na shughuli za kibinadamu. Miongoni mwa kazi ambazo zinatarajiwa kufanywa na mradi huu, kwanza ni upandaji wa miti ili kurejesha uoto wa asili. Tuna takriban hekta 48.7 katika sehemu zote tatu ambapo tunataraji kupanda miti ya asili. Swala jingine ambalo litafuatia katika maeneo hayo ni uanzishaji wa vitalu. Vitalu hivi tunatarajiwa kuanzishwa katika maeneo yote matatu ambako mradi unatekelezwa. Lakini vile vile kwa kutumia kilimo rafiki na mazingira, au kilimo ambacho kinastahimili hali ya ukame. Kwa hiyo moja ya fursa ambayo wataipata katika shehia hizi ni kuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi. Takriban tuna maeneo matatu ambayo tunataraji kuchimba visima ndani ya shehia, na wastani wa visima 6 vitachimbwa. Tutakapochimba visima, kwamba wao watakuwa na uwezo wa kutumia maji katika kuendesha shughuli zao za kila siku. Hapa wanalenga zaidi bustani zao za mboga mboga. Lakini vile vile katika swala hili watapata fursa ya kununuliwa boti. Boti hizi zitakuwa na uwezo angalau wa kufika bahari kubwa na kuachana na uvuvi wa maeneo haya ya karibu, ambayo mara nyingi tumezoea kufika hata kwa vyombo vyetu duni, na matokeo yake tunakuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira. Vikundi vya kijamii ndani ya shehia hizi, hasa vya kina mama, vitanufaika na mradi huu, ambavyo vitawezeshwa utengenezaji wa sabuni pamoja na krimu. Tutakuwa na vikundi vingine vya ushonaji au upakasaji kili, mikoba na vitu vya namna hiyo. Vile vile tunategemea kwamba ndani ya shehia hizi tatu kutakuwa na vikundi ambavyo vitajishughulisha na ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki huu utakuwa na faida mara mbili au zaidi. Kwanza, kujenga mfumo wenyewe huu wa ikolojia ndani ya maeneo hayo, kwa sababu tutapanda miti, pamoja na wanajamii wenyewe kulinda mazingira yao, watakuwa wananufaika na kipato ambacho kinatokana na asali. Tumepokea mradi wa Ebarr kwa furaha zidi sisi wanawake, kwa sababu huu mradi utatukomboa sana sisi wanawake, ingawa umetulenga sote, lakini kwa upande wetu sisi wanawake tutanufaika zaidi. Kwanza, kama sisi wanawake wenye vikundi, mfano kikundi cha ushoni, kwa hiyo mradi wa Ebarr wao wanatuletea jarahani, wanatuletea mafunzo. Tunayo miradi hii ya sabuni, kwa hiyo wao wamesema atakuja watatufundisha yale mafunzo ili tupate kujiendeleza zaidi. Kuna miradi ya kufuga kuku, miradi ya mboga mboga, ni miradi ya majiko haya ambayo yasiotumia kuni nyingi. Kwa hiyo tutanufaika sana, hasa sisi kina mama. Kwa mfano kama huu mradi wa majiko haya yasiotumia kuni nyingi, tukiwa nyumbani sisi tunajua sasa hivi sina kuni, kwa hiyo mmerudi pirikani kwangu, nitaka nikapike, sina kuni, lakini najua na kuni mbili zinaweza zikanisaidia kupikia kile chakula changu kwa haraka na kikaiva kwa salama. Na issue ya mabadiliko ya tabianchi kwa sasa hivi kwa Zanzibar, kama ilivyokuwa ulimwenguni, inatuathiri sana. Kwa sasa hivi tuna mradi huu unaitwa ecosystem based adaptation, mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabianchi kwa njia ya kiikolojia. Wananchi wamekubali mradi kwa sababu wanaona at the end of the day maisha yao yatabadilika. Mradi utaangalia katika maeneo mbalimbali
ikiwemo kilimo, ikiwemo uvuvi, ikiwemo ufugaji, ikiwemo upandaji miti, ikiwemo kuandaa ajira. Naam. Makala haya yamefika hitimisho kwa leo. Mara nyingine, wakati mwingine, yalikuwa yakigusia athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wilaya zilizoko katika mpango huu ni Kishapu, Mpwapwa, Simanjiro, Kaskazini A Zanzibar na Mvomero. Kwa heri.